Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya 6 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe tunaopata katika Dominika ya leo: mwanadamu yupo huru, achague uzima ama mauti. Azitii amri za Mungu ili aishi, au azitii amri za shetani afe. Siku moja konokono alimwambia mwanadamu, naomba unitoe hili lijumba ambalo liko juu yangu, ambalo nalitumia kimsingi kujificha ili niweze kuonekana mzuri. Mwanadamu akamwambia, hiyo nyumba inakulinda, ukiitoa hakika utakufa. Konokono akamwambia mwanadamu, ni mimi nina maamuzi na mwili wangu, naomba ulitoe. Basi mwanadamu akalitoa, akaitoa ile nyumba ambayo ilikuwa inamlinda. Mwewe akawa anapita huko angani, akaona mdudu, akashuka chini, akamdonoa, akamla, akaondoka naye na akafa. Vivyo hivyo ilitokea kipindi fulani, kobe alimwambia mwanadamu, naomba uniondolee huu mzigo juu yangu. Ni ile nyumba yake, wakati mwingine anajificha wakati wa shida. Mwanadamu akamwambia kobe, ukiondoa hiyo nyumba iliyoko juu yako hakika hutaishi. Kobe akaendelea kusisitiza, nina mamlaka na mwili wangu, ondoa. Basi mwanadamu akaamua kuondoa ile nyumba yake, ile jumba lake la juu. Basi kobe akabakia kama alivyotaka. Kuku walipomuona wakaona ni kitoweo, wakaanza kumdonoa. Kobe hakuwa na pa kujificha, akauawa na akafa. Mpendwa mtazamaji, somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, somo ambalo limeandikwa na Sira aliyeishi karne ya pili kabla ya kuzaliwa Kristo. Na kitabu hiki akakiandika kati ya mwaka wa 180, ingawa mjukuu wake baadaye alikuja kukitafsiri kwa lugha ya Kigiriki akiwa katika nchi ya Misri. Anatueleza kwamba mwanadamu yupo huru kuchagua uzima ama mauti. Na anapozungumzia hili anarejea Torati, vitabu vitano vya Musa, kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 hadi 19. Maneno hayo hayo yameandikwa, mwanadamu yupo huru kuchagua kati ya uzima na mauti, kati ya maji au kati ya moto. Atakachokipenda atapewa. Lakini Mwenyezi Mungu daima anataka mwanadamu achague uzima ili aweze kuishi. Konokono na kobe walichagua mauti na wakafa. Ingawa kwa kweli nyumba zao walizokuwa nazo zilikuwa zinawalinda, wao hawakuona umaana wa hizo nyumba kabisa. Vivyo hivyo mwanadamu anaweza akaona amri za Mwenyezi Mungu kama ni mzigo kwake na akaamua kuziweka mbali. Kwa kuziweka mbali anajichagulia mauti. Kwa kuziishi amri za Mwenyezi Mungu anajichagulia uzima. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 31. Yesu sasa anatoa baadhi ya marejeo ya Torati. Na anasema, sikuja kuitangua Torati pamoja na manabii, bali nimekuja kuikamilisha. Kwa kile ambacho kimeandikwa katika Torati kimsingi Yesu hakuja kukitangua bali kukikamilisha. Hiyo ndio sehemu ya kwanza, Yesu anatuambia hivyo. Sehemu ya pili, Yesu anawaambia wafuasi wake, uadilifu wenu usipouzidi ule wa Mafarisayo pamoja na waandishi, hakika hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Mafarisayo walikuwa ni walimu wa dini, na waandishi kazi yao kubwa ilikuwa ni kunakili Torati ya Musa na vitabu vinginevyo vya manabii. Kwa hiyo hawa waliishi kile ambacho walikisoma. Lakini Yesu anasema, nyie mnapaswa kwenda mbali zaidi. Kwa Mafarisayo pamoja na waandishi imeandikwa usiue. Hiyo ni moja wapo katika amri za Mwenyezi Mungu zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya kwanza hadi ya 17. Imeandikwa usiue. Kwa hiyo kwa Mfarisayo kuua ndio dhambi. Yesu anasema uadilifu wenu unapaswa kwenda mbele zaidi. Sio tu kuua. Kumkasirikia ndugu yako ni sawa na kumuua. Kumtukana ndugu yako ni sawa na kumuua. Na ndio maana sasa inakupasa kabla ya kwenda kusali au kutoa sadaka yako madhabahuni, patana kwanza na ndugu yako ili sala yako iweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Amri ya pili ambayo Yesu anazungumzia ni kuhusu uzinifu. Kwa Mfarisayo, kuzini ni kulala na mwanamke au mwanamke kulala na mwanaume. Hiyo ndio kuzini. Lakini Yesu anasema uadilifu wenu uende mbali zaidi ya hapo. Kumtazama mwanamke kwa tamaa, tayari umeshazini naye. Na vivyo hivyo mwanamke kumtazama mwanaume kwa tamaa, tayari ameshazini naye.
Yesu anaweka sheria kubwa zaidi. Talaka hairuhusiwi kwa namna yoyote isipokuwa tu kwa maharimu. Watu ambao wanaweza wakapewa talaka na kimsingi ndoa yao hata haikuwepo ni watu wa damu moja kuoana. Baba anaoa mtoto wake au mtoto anamuoa mtoto mwingine wa baba au wa mama ambao ni damu moja. Ikigundulika ndoa hiyo ni batili na haikuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu anaruhusu talaka tu kwa maharimu, watu ambao ni ndugu wa karibu kuoana. Basi vinginevyo, ili uadilifu wenu uzidi ule wa Mafarisayo, talaka hairuhusiwi. Lakini kwa Mafarisayo talaka iliruhusiwa. Kwa mfano, mwanamke amepatikana katika fumanizi, basi hati ya talaka ilikuwa inaruhusiwa. Lakini sasa Yesu anawaambia nendeni mbali zaidi ya hapo. Na Yesu anahitimisha kwa kusema kwamba jibu lenu liwe ndio kwa ndio na hapana kwa hapana. Kinyume na hapo, basi mtu atakuwa amekosa uadilifu. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya 6 hadi ya 10. Mtume Paulo anahitimisha kwa kutuambia kwamba ni hekima ya kimungu tu pekee inayoweza kumweleza mwanadamu kwamba amri za Mungu zinakulinda na amri za shetani zinakuletea mauti. Mtu ambaye anazishika amri za Mungu, hususan hizi ambazo zimezungumziwa katika Injili, ambapo Yesu anarejea pia Torati, zile amri za Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Jambo la kwanza, kuua mtu. Mtu ambaye haui mtu, hamkasirikii mtu, na mtu ambaye hatukani watu, ana amani ndani yake na hakika ataishi muda mrefu. Mtu ambaye anatii amri ya shetani, kuua watu, huyu mtu hana amani ndani yake na atakufa kwa msongo wa mawazo, kama sio leo ni kesho, kwa sababu anabeba watu ndani ya nafsi yake, na anawabeba sio kwa mazuri bali kwa mabaya aliyowatendea. Ndio maana kina mama wengi ambao kwa bahati mbaya katika ukuaji wao waliua watoto, baada ya muda wanachanganyikiwa, wanakuwa kama vichaa kabisa. Ni amri ya shetani. Na wakati mwingine mtu akiua tu mtu katika hali ya kawaida kwa kukusudia, anapojirudi anagundua kwamba alichokitenda ni kitu kibaya, na ile roho ya mtu ni kama inamjia mara kwa mara. Kwa hiyo anapata na ugonjwa wa kiakili, anashindwa kutulia. Amri za Mungu zipo kumlinda mwanadamu. Mtu ambaye haoi ndugu ana amani, ana utulivu. Mtu ambaye ataoa ndugu wa karibu atazaa watoto ambao wana upungufu wa akili, na huyu mtu hataishi kwa amani, maana hata wafurahia watoto wake. Lakini mtu akitii amri ya shetani akaoa ndugu wa karibu atazaa watoto, lakini wale watoto hawana afya, na wale watoto wanaweza wakawa na upungufu wa akili. Atakuwa hana amani, hana utulivu na atakufa kwa mawazo. Hekima ya kimungu tusaidie kuyaelewa haya. Jambo la mwisho, Yesu anasema kama jicho lako likikukosea basi ling'oe ukalitupe baharini. Yaani unapoona kwamba unaenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu kwa kutumia jicho lako, basi ling'oe ukalitupe mbali kabisa. Au kama ni mkono ukate, au kama ni mguu ukate. Yesu alikuwa anamaanisha nini hapa? Yesu alikuwa hamaanishi kwa mantiki ya maneno kama yalivyo maneno, ila alikuwa anamaanisha amri za Mwenyezi Mungu ziko katika mioyo ya watu, haziko mbali na mwanadamu, zipo ndani ya akili yake na moyo wake. Kwa hiyo basi, kama mtu anaona jicho lake linamkosea, aliondoe jicho lake pale mahali ambapo anaona kabisa kwamba anaenda kutenda kosa. Hiyo ndio kuling'oa jicho, kwa kutumia akili, kwa kutumia ufahamu. Kuna mwandishi mmoja wa kanisa Katoliki ambaye aliandika mambo mengi mazuri sana na aliishi kiutakatifu kwa 95%. Anaitwa Origen. Huyu hapa alifikiria hii kauli, akaichukulia kama ilivyo. Akajiuliza ndani ya nafsi yake, ni kitu gani kinanifanya mimi nitende dhambi sana? Baada ya kuwaza sana, akaona ni sehemu zake za siri. Basi akaamua kuchukua maamuzi. Akaita madaktari, kateni. Basi wakakata kweli. Mpendwa msikilizaji, mpaka leo Origen hatambuliwi kama mtakatifu katika kanisa Katoliki, na sidhani kama kuna siku atatangazwa kuwa mtakatifu kwa sababu alijikata sehemu zake za siri ili asione tena tamaa. Hapana, Yesu alimaanisha tutumie akili zetu katika kuzishika amri za Mwenyezi Mungu na kuacha amri za shetani
ambazo zinatupeleka katika mauti. Na kutakia Dominika njema ya 6 ya mwaka A wa kanisa. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.